kuwahakikishia wana Ruangwa pamoja na Watanzania wote kwamba ataendelea kuungana na hiyo wananchi kwenye jitihada zenu za kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya elimu kwenye wilaya yetu, na ushahidi naona kwenye wilaya ya Ruangwa tunarudia maendeleo yetu, kwa sababu sasa tuna shule tatu za wasichana tu tukasalia Gere za Kotele High School, wao na Gere za kwenye Olevo na Nikuru Gere za kwenye Olevo. Kwa hiyo tukasalia, you are leading other sports. Jitihada hizi zinatokana na mkakati wa rais wetu kuhakikisha kwamba kwanza vijana wa Tanzania, watoto wa Tanzania wanapata elimu kutoka shule za msingi mpaka vyuo vikuu. Rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amewekeza pia kwa elimu ya watoto pamoja na watoto wote wa Tanzania, wanaume, wavulana, wasichana, pia tumeweka pia sheria za kulinda sisi ambao tunasaidia kazi, tunazisimamia kwelikweli kuhakikisha mtoto wa kike anaanza darasa kwanza anaweza darasa saba, na hao wanaoshindwa kufika darasa saba huwa wanatafuta sababu ni kwa nini hajafika. Wale ambao wanaanza kumwona ni hao pia tunawapeleka kwa darasa la nne, na wale wanaoshindwa wanatafuta sababu, na tumeweka sheria za kubana mpaka mzazi, ili mzazi ashiriki mtoto wake shiriki masomo kila siku kwa miaka yote minne mae na wili ya kitu tatu na sita. Mie tunaona ni huwa tunafurahi sana. Sisi mkoa wa Lindi tuna mpango mkakati wa elimu. Mpango mkakati huo huwa unafanyiwa mapitio kila mwaka unapoisha. Wiki mbili zilizopita maafisa elimu wetu walikaa kupitia mpango mkakati wa mwaka jana. Tumeona tulikofanya vizuri, tumeona ambako hatukufanya vizuri. Kwa hiyo mpango mkakati wa mwaka huu unakwenda kurekebisha kule ambako mwaka jana hatukufanya vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la mpango wetu ni kuhakikisha tunapunguza division 0, tunapunguza division 4, angalau kwa olevo tunabaki na division 1, 2 na 3. Kwa matokeo ya mwaka jana, tumepunguza division 0 kwa olevo kwa 40%. Tumefuta 0, lakini tumepunguza division 4 kwa 45%. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna uhakika kwamba watoto waliomaliza mwaka jana kidato cha 4, 50% watakwenda kidato cha 5. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, anafanya mambo mengi sana kwa ajili ya taifa hili, ikiwepo na kuwashughulikia nyinyi watoto vijana ambao mnategemea kuwa taifa la kesho. Anatoa maelekezo kujenga shule, kujenga barabara, kujenga vituo vya afya hivi na Ndagala mnaviona, si ndio? Amjui kuna kituo cha afya hapa? Mnajua kuna sekondari ngapi hapa Ndagaa? Ndio. Mheshimiwa Rais anatoa maelekezo kwa ajili ya kujenga miundombinu hii. Lakini lengo lake nyinyi baadaye muweze kushika madaraka haya, muongoze hii nchi. Kwa sababu msipojitahidi kusoma, hamtafika huko. Mmetoka majumbani kwenu, mmekuja hapa kusoma.
Napenda niwahusie kwamba msipoteze muda hapa shuleni. Kwa sababu mimi ni mwalimu nafahamu. Wanafunzi wengi wakati mwingine wakiona mwalimu aingia darasani wanafurahi. Wanataka wapige story, waongee habari za jana za wapi. Hiyo nafasi msiruhusu. Kama unajua kuna mwalimu ana kipindi chake, ni bora kwenda kutoa taarifa mwalimu aje afundishe. Usipoteze muda hata kidogo. Soma. Soma sana. Faida ya kusoma huko utakuja kuiona baadaye. Maisha sasa hivi bila shule huwezi kwenda vizuri, kwa sababu kila kitu kinataka shule. Mambo ya sayansi na teknolojia sasa hivi usiposoma huwezi kwenda nayo na wakati. Natamani sana niwaeleze kwamba mnaoenda majumbani msipate vikwazo njiani, hasa wale wasichana ambao hawajapata nafasi ya kulala hapa. Hata nyinyi wavulana ambao mnakwenda nyumbani, huko majumbani kuna vikundi mbalimbali vya vijana vijana. Wengine wanavuta bangi, wengine wana mambo ya ajabu ajabu tu. Wewe tambua kwamba wewe unasoma. Usijiingize huko. Ukishajiingiza huko, huko utashindwa. Darasa linataka akili yako hiyo sawa. Mawazo yako yote weka shuleni. Weka malengo katika kusoma kwako. Mimi nataka niwe daktari. Mimi nataka niwe mwalimu. Mimi nataka niwe waziri. Mimi nataka niwe waziri mkuu. Kwani unafikiri waziri mkuu alisoma hapa? Si hapa hapa.